sasa tunaenda katika hotuba kuu ya jioni ya leo, ambapo hotuba hii somo lake linasemaje? Tumaini katika ibada. Tumaini katika ibada. Hotuba hii atatupatia Pastor Haruni Nehemia. Tukiwa hivyo basi, mtazamaji na msikilizaji, napenda sana kukualika katika vipindi vya jioni ya leo. Basi kabla ya mchungaji wetu Haruni Nehemia kikiwa hajapanda jukwani, naenda kupisha kwa website ili mtubariki kwa wimbo. Karibu sana. Tumpate wapi mtu kama huyu? Mtu mwaminifu kama Yusufu. Mataifa yanahitaji watu walio waaminifu kama Yusufu. Alimwakilisha Mungu watu wa mbinguni katika nchi ya Misri. Mapili 20:22. Mapili 20:22. Yesu tumaini la kweli. Nina tumaini ya kwamba watu wa Mapili mebarikiwa sana na nyimbo za kwaya yetu ya kiinjilisti Besaida kutokea kule kanisa la Adventista wa Sabato Kasisiwe lililopo kule wilayani Karambo mkoani Rukwa. Wamekuwepo hapa kwa muda sasa. Hili ni juma la pili wakiendelea kubariki kutaniko na watu wa maeneo haya. Tuendelee kuwaombea wapendwa hawa.
wamejitoa kwa hali na mali ili kuja hapa kwa ajili ya kutumiwa na Bwana kubariki mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwaya hii ipo na mafundi, mafundi wa ujenzi ambao baada ya kufika hapa wakasema hapana, tutatoa nguvu zetu bure kwa ajili ya kufanya ujenzi wa jengo la ibada, na tayari ujenzi unaendelea kwa kushirikiana na wenyeji wetu kanisa la Kamalampaka. Ujenzi unaendelea. Bwana aendelee kuwabariki watu wa Kamalampaka pamoja na kwaya hii ya Kasisiwe kwa kujitoa kwa namna ya pekee bila gharama yoyote, bila kuhitaji malipo, ili wewe msikilizaji na wewe mtazamaji na wewe ambaye ni mwenyeji wa eneo hili la Mapili uweze kupokea baraka za Bwana. Nipende kumshukuru sana mtumishi wa Mungu, mwalimu wa afya, kwa somo la pekee, somo ambalo limekuwa ni mwendelezo. Jana alizungumza sana kuhusiana na madhara ya pombe, na ninashukuru tayari kuna watu wameanza kuomba ili Mungu awasaidie waweze kushinda tamaa ya pombe. Pombe ni hatari, pombe ni dhambi, unywaji wa pombe ni dhambi. Ndio maana leo ametusomea mafungu kadha wa kadha yanayoonyesha ya kwamba mara baada ya ghalika pombe ilitengenezwa, hatimaye yule mtumishi wa Mungu aliyehubiri kwa muda, aliyetembea akahubiri kwa muda, hatimaye akalewa, akakaa uchi. Kumbe mtu akikupa pombe anataka kuona uchi wako. Na ndio maana mara nyingi utakuta baa, mara nyingi utakuta katika hiyo, usipochomeka maana baadaye itakata chaji. Afu ikikata chaji utashangaa mbona kamera imekata chaji. Utashangaa katika baa, katika kumbi za starehe, maeneo ambayo kuna masuala ya yanayohamasisha uzinzi na uasherati, ni lazima kuwe na pombe. Pombe inamrahisishia mtu, inamuondolea aibu, na hivyo ana uwezo wa kuvua nguo, akamvulia nguo mtu yeyote hata kama sio mume wake. Pombe ni hatari sana. Pombe ni hatari sana. Pombe. Kwa hiyo unaposikia katika mikutano hii ambayo Bwana amekusudia kwa namna ya pekee wewe upate tumaini katika yeye, tumaini linalopatikana katika Yesu Kristo, ni tumaini ambalo linaondoa tamaa ya pombe, linaondoa tamaa ya sigara, linaondoa tamaa ya bangi. Yesu tumaini la kweli. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, unajua ni kwa nini nimeamua kunywa pombe? Ni kwa sababu nataka kuondoa mawazo. Naomba nikwambie, unapokunywa pombe hiyo kebo ni kama ya simu tu, ukigeuza haitaingiza chaji, ukiweka sawa itaingiza chaji. Yaani maana yake ni kwamba eti amekunywa ili kupoteza apoteze mawazo. Ngoja nikwambie, vipi ulipokunywa? Je, ilipofika asubuhi mawazo yalipotea? Utagundua pombe ilipoisha. Pombe ilipoisha, mawazo yako pale pale. Kwa hiyo utagundua ya kwamba yani unakunywa pombe ni kweli, inakuwa kana kwamba umepoteza mawazo hivi, kumbe sio umepoteza mawazo. Pombe inakupumbaza, inaondoa akili.
unadhania kuwa mawazo yameisha, unadhania kuwa matatizo yameisha, pombe ikiisha shida iko pale pale, au unasema uongo. Wale ambao mmewahi kunywa pombe, utashangaa asubuhi ukiamka mawazo yako pale. Yani wapendwa, tumaini kwa watu wenye mawazo, watu wenye misongo ya mawazo, watu wenye changamoto za ndoa. Wapo wanaume ambao wameanza kulewa baada ya kuona ndoa zao zinawayumbisha. Yani mke amesumbua, baba akasema ngoja niende nikanywe. Nikuulize, toka umeanza kunywa mke wako amebadilika? Habadiliki. Wapenda, tumaini la kweli sio pombe. Tumaini la kweli lipo kwa Yesu. Mlete mke wako kwa Yesu, mlete mume wako kwa Yesu. Haleluya. Mwalimu wa afya leo amesisitiza pia somo kuhusiana na vyakula, akaeleza habari ya nguruwe, akaeleza habari ya nguruwe, eleza habari ya wanyama ambao hawataki kuliwa. Naomba niwaeleze, tumaini la kweli linapatikana kupitia neno la Bwana, na nilimsikiliza kwa makini. Alikuwa akitusomea Biblia takatifu. Biblia hii ndiyo katiba ya ufalme wa mbinguni. Hii Biblia. Na ndio maana Yesu alipokuja akakutana na wanafunzi wake, akafanya kazi ya kutangaza habari njema. Yesu akiendelea kutangaza habari njema, ninamuona katika kitabu kile cha Mwanzo, kitabu kile cha Yohana, Yohana sura ile ya 8 fungu lile la 31 na 32, Yohana 8:31 na 32. Yesu akawaambia Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Haleluya. Kumbe Yesu anataka mtazamaji wangu, Yesu anataka msikilizaji wangu uelewe ya kwamba yeye ana wanafunzi wa kweli. Lakini pia kama ilivyo darasani, huwa kuna wanafunzi waliokuja ili wakue, hawazingatii maelekezo ya mwalimu. Wakipewa kazi za nyumbani hawafanyi. Kumbe Yesu naye ana wanafunzi wa kweli, na wanafunzi wa kweli anasema wanafunzi hao wa kweli wanakaa katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wa Yesu wa kweli wanakaa katika neno. Na ninapendekeza rafiki zangu wa mapili, chagueni kuwa wanafunzi wa kweli wa Yesu. Lolote ambalo waalimu watalifunua hapa, lolote ambalo waalimu watalisoma hapa, ikiwa wanasoma katika Biblia, lifanyie kazi. Haleluya. Usije ukasema hawa nao wameanza. Sema Mungu ameanza. Usije ukasema wa sabato hao. Sema Biblia hiyo. Haleluya. Yaani usiwasingizie wa sabato kwa jambo ambalo limeandikwa katika Biblia. Na hii Biblia, Daudi yeye anasema neno lako, katika Zaburi 119 fungu la 105. Zaburi 119 fungu la 105, Daudi yeye anasema hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Haleluya. Neno ni taa. Haleluya. Niwapongeze wote ambao kuanzia leo hamutagusa nguruwe tena. Unajua, tutaona hapo mbeleni namna ambavyo Mungu, ni kwa nini aliumba nguruwe, akaumba kenge, akaumba mijusi, akaumba konokono, ni kwa nini ameumba? Tutaona.
usiwe na wasiwasi. Viumbe vingine viliumbwa kwa ajili ya kazi maalum, sio kwa ajili ya kuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mchungaji, mimi nina nguruwe. Wewe kuwa na nguruwe hakuna tatizo, ulikuwa haujui. Baada ya kujua hao nguruwe usile. Ninamshukuru mwalimu akaya na familia, umekuja kugusia mada ya muhimu sana kuhusiana na wanaume. Kama kuna jambo ambalo shetani anacheza nalo leo ni ndoa, amecheza na ndoa. Ninapendekeza yote yaliyofunuliwa leo, yote yaliyoelekezwa leo, wewe mtazamaji na msikilizaji, yafanyie kazi, utakula mema ya nchi. Haleluya, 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 haleluya. Nina furaha sana kwa sababu ninaona rafiki zetu wa Mapili wanaendelea kuhudhuria kwa wingi katika mikutano hii, na wengine ambao wako mbali wamekuwa wakinitumia message ya kama, mchungaji tunakufuatilia, tumebanwa na shughuli lakini tunakufuatilia. Hivyo ninawapongeza wote mnao tufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, kupitia YouTube channel yetu ya Chagua Ukweli. Bwana hawabariki. Nimepokea maneno mbalimbali na jumbe mbalimbali kwenye simu. Jumbe nyingine zikisema, mchungaji tunashukuru sana kwa sababu neno ambalo mmelileta ni neno ambalo tulikuwa tufahamu. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu yenu kuja hapa. Nami nasema jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jana tuliona tumaini katika maagizo ya Bwana. Tumaini kama lipo tumaini. Kumbuka Edeni, Bwana aliagiza akamwambia Adamu na Hawa katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya pili fungu lile la 17. Mwanzo sura ya pili fungu la 17 tunaona Edeni, Bwana anamwambia Hawa na Adamu ya kwamba siku mkila matunda ya ujuzi wa mema na mabaya hakika mtakufa, mtakufa. Sikiliza, tumaini katika maagizo, yani kama utakula tunda utaishi, ukila tunda utakufa. Hivyo kuna tumaini katika maagizo. Adamu na Hawa wakaamua kupuuzia agizo, dhambi ikaingia, kifo kikaingia, mauti ikaingia. Lipo tumaini katika maagizo ya Bwana. Jana tukaona Bwana akitoa agizo, akitoa maagizo, maagizo ambayo aliyatolea katika mlima wa Sinai, mlima wa Sinai akiwa na Musa, akiwa na Musa akatoa amri kumi zake au amri kumi za Mungu. Jana tukagundua ya kwamba Mungu akifahamu ya kwamba siku za mwisho wataibuka walimu wa uongo, wataibuka manabii wa uongo, wataibuka watu wasemao kinyume na kweli. Sikiliza, sikiliza, Mungu akasema ya kwamba kwa swala la amri kumi nitaandika mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo unagundua ya kwamba kumbe Mungu alifahamu, sababu yeye ni Mungu, ya kwamba hatimaye watakuja waongo, manabii wa uongo, mitume wa uongo, wanaojipa umitume wao wenyewe, watafanya mambo ya ajabu. Jana tukaona Bwana mwenyewe akiandika amri kumi kutoka 31 fungu lile la 18.
Kutoka 31 fungu la 18 neno la Mungu linasema, hapo Bwana alipokuwa amekwisha kuzungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu, haleluya, na kuwekwa ndani ya sanduku la agano. Unajua maandiko mengine yote Mungu alizungumza na manabii akawaacha waende kuandika. Mungu alijifunua kupitia maono, akasema na manabii, akawaagiza nao wakaandika. Lakini unapokuja katika swala la amri kumi za Mungu, akasema hapana, nimeongea na Musa, tumepiga stori za vya kutosha, lakini swala la amri nitaandika mwenyewe. Haleluya. Na jambo la kushangaza, pamoja na Mungu kuandika mwenyewe, bado leo eti kuna watu wanakwambia amri za Musa. Huoni hata aibu, mtu wa Mungu? Yani wanakwambia hizi ni za Waisraeli. Rafiki, hivi unapata ujasiri wapi wa kuongea uongo mkuu kiasi hiki? Niwatake watu wa mapili kuwa makini, na watu ambao wanapingana na Biblia kuwa makini, hao ni manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata mara baada ya Musa kutoka katika mlima wa Sinai alipoteremka, maandiko yananiambia kwamba akakuta Waisraeli wamechonga ndama, wamechonga ndama, ndama eti ili ndama awasaidie kurudi Misri. Musa akaumia sana. Musa akagadhabika. Musa akadondosha zile mbao mbili za mawe zikavunjika. Nilidhani ya kwamba mara baada ya zile mbao kuvunjika, Musa angalienda kuandika yeye. Kumbe hapana, alipo zilipovunjika, Musa aliporudi kule katika mlima wa Sinai, anamwambia Mungu zimevunjika. Akamwambia tulivu. Katika maswala mengine, Musa, nitakwambia uandike. Katika swala la amri zangu, ninaandika mwenyewe, ninaandika mwenyewe, ninaandika mwenyewe. Ndipo tunaona katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 10 fungu la kwanza na la pili, Kumbukumbu la Torati sura ya 10 fungu la kwanza na la pili, Musa baada ya kuvunja zile mbao mbili za mawe aliporudi kule katika mlima wa Sinai, Mungu hakumruhusu kuandika. Sikiliza Bwana anasema nini. Kumbukumbu la Torati sura ya 10 fungu la kwanza na la pili, wakati ule Bwana akaniambia, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, kisha uje kwangu huku mlimani ukajifanyie na sanduku la mti, nami nitaandika juu ya hizo mbao maneno yale yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza ulizozivunja, nawe uzitie ndani ya hilo sanduku. Haleluya. Natamani mpenzi mtazamaji uelewe kwamba katika swala la amri kumi za Mungu, wapendwa, sio swala la mjadala, ni swala la utii. Ukisikia Bwana amesema tii, haleluya. Acha hadithi za Musa, za Waisraeli, wapi wapi rafiki, wapi mwana mapili, wapi? Naomba niwaambie, lipo tumaini katika maagizo ya Bwana. Haleluya.
siku ya jana tulibarikiwa sana na tukaona katika maumbili za mawe kulikuwa na amri kumi. Amri ya kwanza, hizo amri kumi kama ukwepo jana, zinapatikana katika kitabu cha Kutoka 20 fungu la kwanza mpaka la 17. Fungu la kwanza mpaka la 17 tunaona amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine, yani kama unaabudu mabudu Bwana peke yake. Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie na kuvitumikia. Bwana anakata. Amri ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Amri ya nne, ukumbuke siku ya sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, tende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Hiyo ni amri ya nne, inazungumza habari ya sabato. Amri ya tano, waheshimu baba yako na mama yako. Siku zako zipate kuwa nyingi, siku zako zipate kuwa nyingi. Amri ya sita ikasema usizini. Amri ya saba ikasema usiue. Amri ya nane ikasema usiibe. Amri ya tisa ikasema usimshuhudie jirani yako uongo. Amri ya kumi ikasema usitamani mke wa jirani yako, usitamani chochote alicho nacho jirani yako. Kwa hayo ndiyo maagizo ya Bwana, na tukagundua ya kwamba katika maagizo yote haya, wewe kama hauzini, wewe kama hauui, wewe kama hausemi uongo, lakini umeiacha sabato, dhambi yako ni ile ile, yani ambaye hatunzi sabato ya siku ya saba na yule ambaye anazini wanafanana. Iko hivi, yani wewe kama unatunza sabato ukawa ni msabato lakini ni malaya, wewe ni mzinzi, wewe pia wewe una makosa sawasawa na asiyetunza sabato. Na ndio maana katika kitabu cha Zaburi kikatuthibitishia kwamba Zaburi sura ile ya 10 fungu Zaburi sura ya 2, Zaburi sura ya 2 fungu la 10 mpaka la 12, neno la Mungu linasema, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja amekosa juu ya yote. Kwa maana yeye alisema usizini, yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi japokuwa ukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Semeni ninyi na kutenda kama watu watakao hukumiwa kwa sheria ya uhuru. Sikiliza, mtu mmoja akasema, mchungaji, agano jipya sheria ziliisha. Ndipo tukamwona Bwana Yesu akikanusha, Bwana Yesu akikanusha katika Mathayo sura ile ya 5. Wale ambao wajui, Mathayo ni kitabu cha kwanza katika agano jipya. Mathayo sura ya 5 fungu la 17 mpaka la 19. Mathayo 5:17 hadi 19, tumuone Yesu anasema nini. Je, sheria zimepita au zinaendelea? Yesu akasema, msidhani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakaye vunja amri moja katika hizo zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakaye zitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Haleluya! Yani kumbe kipimo
cha wewe kuwa mdogo mbinguni au kuwa mkubwa mbinguni kipo katika sheria za Bwana, kipo katika maagizo ya Bwana. Mimi nimechagua kuwa mkubwa, ndio maana ninawafundisha yote, ninawafundisha yote, sipunguzi. Anasema yeyote atakaye vunja amri moja na kuwafundisha watu kuvunja, yani wewe uamue kuzini na uambie watu kuzini sio dhambi, wewe uamue kuvunja sabato ya siku ya saba na uambie watu hamna sabato, haina shida, unaweza tu ukatafuta siku yoyote. Sikiliza, anasema utakuwa mdogo unaoishiona leo mtazamaji, na wewe ambaye umehudhuria katika viwanja vya mapili, uelewe ya kwamba kipimo cha udogo kiroho au kubwa kipo katika kushika amri za Mungu na kuwafundisha watu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda, Kristo, Kristo. Asalamu alaykum. Natamani mwelewe kabla hatujaingia katika somo la jioni leo, somo ambalo ni la pekee sana, somo ambalo Bwana amekusudia kukupatia mafunuo mengine. Kwanza elewa yale yaliyopita, chukua hatua, tembea katika hayo. Haleluya. Niwaalike sasa tufunge macho tuombe, tunapoingia katika somo la jioni leo lenye kichwa kinachosema tumaini katika siku ya ibada. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, jioni ya leo ikiwa ni siku ya sita, jioni ya leo Baba tunakualika, nena nasi, tunakualika, tembea katika kila mmoja wetu, ingia ndani ya mioyo yetu. Na ikiwa jioni ya leo kuna mtu yoyote aliyoko hapa au anatufuatilia kupitia vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, ana shida, ana ugonjwa, ana changamoto yoyote, huenda anatamani kukufahamu Bwana zaidi, jifunue kwake. Kama ni mgonjwa, mpatie uponyaji jioni ya leo. Ninaomba kama kuna matumbo yaliyofungwa, kuna matumbo yaliyofungwa, watu wapate watoto jioni ya leo, wafunguliwe katika jina lako Yesu Kristo. Baba, ninaomba kiwa jioni leo ipo mtu ambaye ana changamoto ya kazi, mpatie fursa, mfungulie macho aone fursa ya kazi za kufanya, na atakapoanza shughuli yoyote, Baba bariki kazi yake ya mikono jioni leo. Baba, ninaomba kwa ajili ya wagonjwa mbalimbali, hebu Baba waguse kwa mguso wako wa uponyaji, bila ombi langu katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu, amen. Tumaini katika siku ya ibada. Tazamaji, kumekuwa na changamoto, changamoto ambayo imesumbua makabila mengi, changamoto ambayo imesumbua mataifa mengi, changamoto ambayo imesumbua wasomi na wasio wasomi, ni juu ya siku ya ibada. Siku ya ibada. Nitamani kwa mtazamaji unielewe, tunapozungumza ibada tunazungumza tendo linalohusisha Mungu na mwanadamu. Yani anayeabudiwa ni Mungu, anayeabudu ni mwanadamu. Tunaposema ibada tunamaanisha ya kwamba yule anayeabudiwa ndiye anayepaswa kutoa mwongozo wa ibada. Wewe na mimi tunaoabudu tunapaswa
kufuata maelekezo ya yeye ambaye tunamwabudu. Haleluya. Kama umenielewa punga mkono. Yani ukigundua ya kwamba wewe ndiye unayepanga namna ya kuabudu, tambua ya kwamba wewe ndiye Mungu. Kwani anayeabudu, anayeabudu sio mtoa utaratibu wa kuabudu, isipokuwa yule anayeabudiwa ndiye mtoa utaratibu wa kuabudiwa, wa kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaangalia, nimewaambia kwamba tunapozungumza habari ya ibada, tunazungumza juu ya Mungu na mwanadamu, na ibada yoyote inamhusu Mungu na mwanadamu. Mwanadamu kazi yake ni kuabudu, alafu Mungu kazi yake kuabudiwa. Yeye anayeabudiwa ndiye mtoa utaratibu wa ibada. Ndugu yangu kama mchungaji, unajua sisi bwana, nimezaliwa nimekuta wazazi wetu wanaabudu ng'ombe. Ndio, nikuulize, je, ng'ombe ndiye aliyetoa utaratibu wa wewe kumwabudu? Unajua babu alisema. Unajua mimi nimezaliwa nimekuta watu wanaabudu siku ya saba. Swala sio watu. Je, hao watu walikwambia ni nani aliyeagiza ibada ya siku ya saba? Tumeona jana ya kwamba aliyeagiza ibada ya siku ya saba ni Bwana na mabwana ambaye ndiye muabudiwa. Haleluya. Oh, mimi nimezaliwa nimeona watu wanaabudu siku ya Jumapili. Muulize huyo mtu baba yako, babu yako, ni wapi, ni nani aliyeagiza ibada ya Jumapili? Ni nani aliyeagiza ibada ya Jumamosi? Ni nani aliyeagiza ibada ya Ijumaa? Yule aliyeagiza ibada ya siku unayoabudu ndiye Mungu wako. Habari za jioni. Bwana Yesu asifiwe. Tumoja kwa mchungaji. Unajua unaongea ukweli mno, utakosa watu. Sijaja kutafuta watu, nimekuja kumtafutia Yesu watu. Haleluya. Kwa ukiamua kumfuata Yesu, mfuate. Ukiamua kumwacha, acha. Wakati wa Nuhu, Nuhu alihubiri miaka 120, hakuokoa mtu hata mmoja isipokuwa familia yake. Lutu yeye akahubiri usiku mzima, aliokoa watoto wake wawili na mke wake alipotea. Nadhamani mwana mapili uelewe, swala la ibada linamhusu Mungu. Mungu ndiye mtoa maelekezo. Haleluya. Haleluya. Tumaini katika siku ya ibada. Tumaini. Je, ulipoona jua ya kuwa siku maalum ya Wakristo wote duniani kwa ajili ya ibada na mapumziko inaitwa siku ya Bwana? Je, ulipoona jua ya kuwa siku maalum kwa ajili ya Wakristo wote, kwa ajili ya wanadamu wote, siku maalum kwa ajili ya ibada na mapumziko ya kusherekea uumbaji inaitwa siku ya Bwana? Kitabu cha Ufunuo sura ile ya kwanza na fungu la 10. Ufunuo sura ya kwanza fungu la 10, neno la Mungu linasema, nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Sikiliza, huyu ni yule Yohana wa Ufunuo akiwa katika maono anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Kumbe Bwana anasikia. Leo Bwana ana nini? Mwambie jirani yako, Bwana anasikia. Vipi, unapenda kumfahamu?
muulize anapenda kuifahamu siku hiyo ya Bwana. Sikiliza, ikiwa Bwana ana siku, je, hiyo siku ni ipi? Fungua kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 12 fungu la 8. Mathayo sura ya 12 fungu la 8, neno la Bwana linasema, kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Haleluya, haleluya. Kumbe mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Hivyo siku ya Bwana inaitwa jina lingine, siku ya Sabato. Sabato ndiyo siku ya Bwana. Mwambie jirani yako, Sabato ndiyo siku ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana Yohana wa Ufunuo alikuwa katika roho siku ya Sabato. Haleluya. Siku ya Sabato. Haleluya. Siku ya Sabato. Haleluya. Ambayo ndio siku ya Bwana. Siku ya Bwana. Je, ulikuwa unajua? Ninatamani katika kuliona tumaini linalopatikana katika siku ya Bwana, tujue maandiko na wala si hadithi na mawazo ya wanadamu. Kutoka 20 fungu lile la 8 mpaka la 11. Kutoka 20 fungu la 8 mpaka la 11 maandiko yanasema, ikumbuke siku ya Sabato itakasi. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Haleluya. Kumbe siku ya saba ndiyo Sabato ya Bwana. Siku ya saba ndiyo Sabato ya Bwana. Kwa siku ya Bwana ni siku ya saba ya juma. Anasema ikumbuke siku ya Sabato itakasi. Siku zitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana. Sio ya Waisraeli, ni Sabato ya Bwana. Sio ya Wayahudi. Ni lazima msikilizaji uelewe. Watakuja waongo, watakwambia unajua Sabato walipewa Waisraeli, Sabato walipewa Wayahudi, na kutangazia katika jina la Bwana. Ni waongo. Katika amri kumi za Mungu, Mungu aliwapa Waisraeli maagizo tisa. Agizo la nne ambalo linapelekea kukamilisha amri kumi za Mungu, Mungu hakuwapa Waisraeli, Mungu aliwakumbusha. Haleluya. Amri ya kwanza amewaambia usiwe na miungu mingine. Ya pili usijifanyie sanamu ya kuchonga. Ya tatu anakuambia wewe usitaje bure jina Bwana Mungu wako. Amri ya nne anasema ikumbuke. Niwaulize, alikuwa anawapa Waisraeli, alikuwa anawakumbusha? Alikuwa anawapa Waisraeli, alikuwa anawakumbusha? Na kama aliwakumbusha, maana yake anawakumbusha kitu ambacho kilikuwepo au kilikuwa hakipo. Kama anawakumbusha, hicho kitu kilikuwepo au kilikuwa hakipo? Maana yake Sabato ilikuwepo hata kabla Waisraeli hawajakumbushwa. Na anasema siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana. Sio Sabato ya Waisraeli, ni Sabato ya Bwana. Sio Sabato ya Wayahudi, ni Sabato ya Bwana. Sio Sabato ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani leo uwe na tumaini katika siku ya ibada. Leo watu wanafanya ibada ambazo Bwana mwenyewe anasema katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 15 ukisoma fungu la 7 na kuendelea, anasema nao waniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ibada yoyote kinyume na ibada ya
siku ya saba ni maagizo ya wanadamu. Siku ya saba ni sabato. Na mwesema Mungu ya Mungu wako, siku hiyo tufanye kazi yoyote, wala mwana wako, wala binti yako, wala mjakazi wako, wala mtumwa wako, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Kwaana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kumbe sabato ilitunzwa na Bwana. Bwana ndiye msabato namba moja. Sikiliza, imara ya kwanza Edeni ilikuwa ni imara ya sabato ya siku ya saba. Haleluya. Na Bwana mwenyewe ndiye msabato wa kwanza. Naomba msomaji chapchapu shika maiki hapa, haya mambo ni magumu haya. Mtu anaweza kusema mchungaji anatudanganya. Kitabu cha Mwanzo 2 fungu la kwanza kuna midambo mezubaa nini? Hello. Haya. Pasta kama kuja na mafuta hivi ndio anaenda kukata. Hata kama yapo, kama hajawekwa ndio anaenda kukata. Siku ya saba. Msomaji Mwanzo 2 fungu lile la kwanza na la pili. Naomba msikilize vizuri. Kitabu cha Mwanzo ni kitabu cha mwanzo wa kila kitu. Mwanzo wa ibada. Mwanzo wa mzinzi wa kwanza. Muuaji wa kwanza. Yaani sikiliza, mwanzo wa mambo yote ni kitabu cha Mwanzo. Mwanzo wa ibada ni kitabu cha Mwanzo. Hebu tuone hapo mwanzo Mungu aliabudu siku gani? Kitabu cha Mwanzo 2 fungu la kwanza na la pili msomaji. Neno la Bwana linasema, ndio, basi mbingu na nchi zikamalizika. Yaani mara baada ya Mungu kuumba, hiyo laini anayosomea huyo, angalia batani kama zote zimeninyo kwenda chini. Bata ni zile za chini hizo kuelekeza, zimeminywa zote, sio za juu. Kama hujaminya zitasikika baadhi ya speakers, pia ngine zitasikika. Soma tena. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Yaani wewe fundi mitambo hujanielewa ninachokisema. Ndio maana speakers za huko zote hazisemi. Nasema hiyo line ambayo umeunga mike ya msomaji, huko chini kuna vidude vingi nini vya kuminya, vimeminywa vyote. Sasa kwa nini nasema mafuta mlipo? Ukimpa mike nyingine ukampunguzia sauti. Tunatamani anaposoma spika zote ziseme. Hiyo mike yake kama anapiga kelele ipunguzie sauti. Mike ya huyo msomaji ipunguzie, unapunguza yangu tena. Sasa inaanza kupiga kelele sasa hivi, na ilikuwa ipigi mara ya kwanza. Fundi mitambo unatakiwa makini kweli. Haya msomaji, kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili fungu la kwanza na la pili. Neno la Bwana inasema, naomba mpe maiki nyingine, acha hizo. Hiyo aliyoacha manake utolee sauti sasa, sio zikagongana. Soma hiyo. Basi mbingu na nchi zikamalizika. Haya sasa, subiri sasa, subiri.
Mwanzo mbili sura ile ya pili, Mwanzo mbili fungu la kwanza na la pili, msomaji. Basi mbingu na nchi zikamalizika. Kuni mitambo vipi? Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Nataka twende kwa hatua kwa hatua. Mimi nasema, wewe unasoma. Mwanzo sura ya pili fungu la kwanza na la pili, msomaji. Neno la Bwana linasema. Ndio, punguza sauti kidogo ya msomaji, itakata jumilote. Basi mbingu na nchi zikamalizika. Basi mbingu na nchi zikamalizika. Na jeshi lake lote. Na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Akastarehe siku ya saba. Mungu akastarehe siku ya saba. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba. Mungu akaibarikia siku ya ngapi? Ya saba. Siku ya ngapi? Ya saba. Nani anayebariki? Mungu. Mungu akaibarikia siku ya ngapi? Ya saba. Endelea. Akaitakasa kwa sababu katika siku. Soma kwa mapozi. Akaibarikia, akaitakasa. Kwa sababu? Kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe. Huyu bwana kuepo jana. Soma kwa vituo, ukiona koma unapiga breki, ukiona nukta unapiga breki. Hapo ndipo penye koma. Hapo wapi sasa? Narudia mstari wa tatu. Ndio. Mungu akaibarikia siku ya saba. Mungu akaibarikia siku ya saba. Akaitakasa kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe. Akaitakasa kwa sababu katika siku hiyo ya saba Mungu alistarehe. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Nani wa kwanza kuacha kufanya kazi siku ya saba? Mungu. Nani ni wa kwanza kuanza kuacha kufanya kazi siku ya saba? Ni Mungu. Na ndio maana katika Kutoka 20 fungu la 8 mpaka la 11 Mungu anasema, wewe Mwisraeli, wewe Myahudi, ikumbuke siku ya sabato itakase. Ewe mwanadamu, ikumbuke siku ya sabato itakase. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku ya saba ni sabato ya nani? Ya Bwana. Sio Bwana tu, kuna bwana wengine ni wanaume. Maliziaga. Ni ya Bwana Mungu wako. Hapa wanawake wana, unajua wanawake nyie mna mabwana wa vasuluali, alafu mna bwana wa mabwana. Huyu ni bwana kwa mabwana. Haleluya. Amina. Fundi mitambo, ukiona monita zangu zinafanya vizuri niongezea kidogo ili sio nikachoka hapa. Kwa hiyo utagundua kwamba sabato ni siku ya saba na ni ya Bwana. Haleluya. Amina. Sabato. Tumaini katika siku ya ibada. Hauna sababu ya kuhangaika. Hauna sababu ya kuwa na mashaka. Ikiwa unahitaji imani ya kweli, nenda mwanzo uone toka mwanzo watu waliabudu vipi. Tunamwona Mungu akiwa bustani ya Edeni akiwa na Adamu na Hawa, waliitunza sabato. Kwa lugha nyingine, Mungu ni msabato. Mungu ni mtunza sabato. Tena sabato ya siku ya saba. Haleluya. Amina. Wapendwa, ni lazima ieleweke kwamba Bwana ametutuma katika kijiji hiki tuje tuwaletee ukweli, ukweli ambao utawafanya muweze kuwa huru. Haleluya. Amina. Kweli ambayo utawafanya kuwa huru. Tumaini katika siku na ibada. Kwa wale wote ambao
wamekuwa na changamoto, wamekuwa wakihangaika, wakitafuta namna ya kuelewa siku ya ibada, wanaenda katika Biblia, wanakutana na Mungu toka mwanzo akitunza sabato, nao wanaitunza sabato. Hata leo wapo ambao watafanya maamuzi ya kuitunza sabato, lakini sio lazima, ni hiari. Masuala ya ibada ni hiari ya mtu, sio lazima. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ndio maana wakati wa Nuhu waliamua kuangamia, pamoja na kama Mungu alihubiri miaka 120, wakaamua wenyewe kuchagua kuangamia. Wakati wa Lutu, Lutu alihubiri usiku mzima, wakaamua kuangamia. Unaheri wewe ambaye sasa leo utaamua kuitunza sabato. Haleluya. Amina. Kuna mtu ananiambia, mchungaji, nitaijuaje siku ya saba? Ninawezaje kuijua siku ya saba? Naomba nikueleze ya kwamba wala usipate tabu. Mungu ameweka mambo yote wazi, mambo yote bayana katika Biblia. Hakuna jambo ambalo limefichika. Somaji kitabu cha Luka 23 fungu la 46. Luka 23 fungu la 46, msomaji. Luka 23:46. Ndio. Neno la Bwana linasema. Neno la Bwana linasema. Yesu akalia kwa sauti kuu. Yesu akalia kwa sauti kuu. Akasema. Akasema. Baba. Baba. Mikononi mwako naiweka roho yangu. Mikononi mwako naiweka roho yangu. Kwa wale wasomaji wa maandiko wanajua hiyo ilikuwa siku ya Ijumaa, ambayo leo wanaiita Ijumaa kuu, siku Yesu alipokufa, siku Yesu alipokufa. Na mara baada ya kusema Baba mikononi mwako naiweka roho yangu, Yesu akakata nini? Roho. Akakata roho. Luka 23 fungu la 50 mpaka 52. Mstari wa 50 unasema, Natazama Akatoka mtu mmoja Jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza. Ni mtu wa baraza. Mtu mwema Mwenye haki. Wala hakukubali shauri na tendo lao. Wala hakukubali. Imeandika kukubali, ndio. Wala kukubali shauri na tendo lao. Naye ni mtu wa Arimathaya. Mji mmoja wa Wayahudi. Tena anautazamia ufalme wa Mungu. Huyo Yusufu Arimathaya anautazamia ufalme wa Mungu. Mtu huyo alikwenda kwa Pilato. Sikiliza, huyo Yusufu Arimathaya akaenda kwa Pilato. Akataka kupewa mwili wa Yesu. Sikiliza, ukisikia tu wanaleta mwili, jua mtu hayupo. Ukisikia wanaleta mwili wa mchungaji Haruni Kikiwa, jua mchungaji Haruni Kikiwa mhubiri wako amekufa. Ukisikia tumeokoa mwili, kwa nini haelewi? Ukisikia tumeokoa mwili, jua hamna kitu. Zamani nilikuwa sielewi, kasikia meli imezama na watu kadhaa wamekufa, miili kadhaa imeokolewa, nikajua ni watu. Mwili ukiokolewa hamna mtu pale. Kwa hiyo anaposema ya kwamba akaenda kuomba mwili, maana yake Yesu ashakufa. Soma tena fungu la 52. Mtu huyo, yaani Yusufu wa Arimathaya, akaenda kwa Pilato. Akataka kupewa mwili wa Yesu. Akaushusha. Akauzinga sanda ya kitani. Akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani. Ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake. Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio. Sikiliza, siku ambayo Yesu alisema mikononi mwako naiweka roho yangu. Siku ambayo Yesu
Yesu alikufa, maandiko yanasema ni siku ya maandalio. Haleluya, amina. Na sabato ikaanza kuingia. Sikiliza, siku Yesu alipokufa inaitwa siku ya maandalio, na sabato ikaanza kuingia. Wote tunafahamu ya kwamba ilikuwa saa tisa wakati Yesu alipokata roho, ilikuwa saa tisa siku ya Ijumaa, ambao wengine ikifika Ijumaa hata nyama hawali. Kwa ili uijue sabato, sabato ni siku baada ya siku ya kifo cha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ina maana leo Ijumaa, jua inapotua, sabato inaingia. Kwa kama unahitaji kuielewa sabato ya Bwana, tambua ya kwamba ni siku baada ya kifo cha nani? Cha Yesu. Cha nani? Cha Yesu. Cha Yesu. Hebu soma kitabu cha Luka sura ya 24 fungu la kwanza, tuone nini kilitokea baada ya Yesu kufa. Neno la Bwana linasema, ndio hata siku ya kwanza ya juma. Sikiliza, yani sabato inapokwisha, siku inayofuata inaitwa siku ya kwanza ya juma. Siku ya kwanza ya juma, na nimewaambia sabato ni siku ya saba. Soma tena msomaji. Hata siku ya kwanza ya juma. Hata siku ya kwanza ya juma. Ilipoanza kupambazuka. Ilipoanza kupambazuka. Walikwenda kaburini. Walienda kanisani. Walikwenda kaburini. Kumbe siku ya kwanza ya juma ni siku ya kwenda makaburini. Hivi Biblia inasemaje? Mna Biblia huko? Yaani siku ya kwanza ya juma walienda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari. Wewe msomaji, hebu rudi kwanza 23. Luka 23. 23. Kuna kitu wewe ukimalizia wewe. Fungu lile la 56. 55 na 56. Ndio kumalizia. Ndio inasema, nimekushtukia. Inasema, na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata. Wanawake, ilipokuwa siku ya maandalio ya sabato, tayari Yusufu kachukua mwili wa Yesu, anaupeleka katika kaburi mabani, wanawake wakafuata. Wanawake mimi nawakubali, wanawake ni wapambanaji, wanaenda mpaka makaburini. Wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa. Wakaona mwili wa Yesu ulivyowekwa kaburini. Wakarudi wakafanya tayari manukato na marehemu. Yani manukato na Mariamu ni marashi, marehemu ni marashi hali ya juu, sio spray. Eti mtu anapuliza spray kama nimepuliza perfume we. Na siku ya sabato walistarehe. Wale wanawake. Sema tena. Na siku ya sabato walistarehe kama ilivyoambiwa. Yaani walipoona mahali Yesu alipolazwa, wale wanawake wakarudi, wakafanya tayari marehemu na manukato ya kumpaka Yesu. Lakini sababu sabato ilikuwa imeingia, siku ya sabato walistarehe kama ilivyoamliwa. Sema amina. Amina. Haleluya. Amina. Kwa tunaona baada ya kumzika Yesu walienda kutunza sabato. Sabato huanza jioni, jua linapotua. Ndipo tunaenda Luka sasa 24 fungu la kwanza, msomaji. Hata siku ya kwanza ya juma. Haya, baada ya sabato kuisha, siku inayofuata baada ya sabato inaitwa siku ya kwanza ya juma. Ilipoanza kupambazuka. Walikwenda kaburini. Wakileta manukato walioweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi. Yesu kafufuka. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Jiwe limeviringishwa likatupa mbali na kaburi. Yesu kafanyaje? Kafufuka. Yesu alifufuka siku ya kwanza ya nini? Ya juma. Ina maana Jumapili ni siku ya kwanza, Jumatatu siku ya pili, Jumanne siku ya tatu, Jumatano siku ya
ya ngapi? Ya nne, Alhamisi siku ya ngapi? Ya tano, Ijumaa siku ya ngapi? Ya sita, Jumamosi siku ya ngapi? Ya saba. Yani njia rahisi ya kujua siku ya Sabato ni siku iliyo katikati ya siku ya kifo cha Yesu na siku ya kufufuka kwa Yesu. Haleluya. Amina. Kumbuke siku ya Sabato, utakase siku sita, fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba, siku ya saba ni Sabato. Haleluya. Amina. Unaheri wewe ambaye shule leo utafanya maamuzi ya kuitunza Sabato ya Bwana. Unaheri, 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 unaheri. Haleluya. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sasa kwa nini waambie sasa? Ni kwa nini ni muhimu kwako kuitunza Sabato? Kitabu cha Marko 2:27. Marko 2:27. Marko 2:27. Neno la Bwana linasema. Akawaambia. Yesu huyo, Yesu akawaambia. Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Sio mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Kumbe Sabato ilifanyika kwa ajili ya nani? Ya mwanadamu. Kwa ajili ya nani? Ya mwanadamu. Ina maana kama wewe ni kenge, Sabato sio yako. Kama wewe ni ng'ombe, Sabato sio yako. Kama wewe ni mbwa, Sabato sio yako. Yesu anasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Sema amina. Amina. Sema amina. Amina. Shetani anacheza na akili za watu. Shetani anachezea mawazo ya watu ili kuwafanya badala ya kuwa wanadamu wale wanyama wasiojua muumbaji wao, wao wanyama wasiojua nani kawaumba. Ninapendekeza jioni leo, wewe msikilizaji, wewe mtazamaji, wewe mwana mapili, uchague, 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 uchague kuipuza Sabato, kwa sababu Sabato ni kwa ajili ya Mungu. Ikiwa namwambia Mungu nakushukuru, mimi ni mwanadamu, mimi ni mwanadamu, mimi ni mwanadamu, ninakushukuru, kuanzia leo nitaitunza Sabato, simama mahali ulipo. Ikiwa unamwambia Bwana, mimi ni mwanadamu, mimi ni mwanadamu, na kwa sababu mimi ni mwanadamu, siku ya leo nitaitunza Sabato, taitunza Sabato, simama. Unaweza kutembea mbele, unaweza kutembea mbele. Sikia habari njema, ni kwamba leo lipo tumaini katika siku ya Bwana. Kamera chapa hapo, usihangaike na waimbaji. Leo kuna tumaini katika siku ya Bwana. Tembea mbele rafiki, Bwana ameleta wazi, amefunua ukweli. Sikia, unaheri mama yangu, barikiwe sana baba yangu, barikiwe sana, ambaye leo unamwambia Bwana, ninakushukuru kwa sababu ya mafunuo haya, ninakushukuru kwa sababu leo nimeelewa ya kuwa kumbe Sabato ilifanyika kwa ajili yangu. Haleluya. Sogea tu rafiki, usiogope wazee, sogeeni tu, sogeeni tu, amjianza kuimba. Karibu sana nivute, tembea kwa Yesu. Karibu sana daima niwe. Njoo rafiki, usiogope. Unamwambia Bwana, ninakushukuru kuanzia leo. Bwana nisaidie niitunze Sabato. Sabato ni kwa ajili ya mwanadamu. Sabato ni kwa ajili yangu. Sabato ni kwa ajili yangu. Tembea mbele rafiki. Nisite,
rafiki, tembea mbele. Karibu sana, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Unajua shetani ameleta mambo ya ajabu sana. Shetani amekoroga mambo. Lengo lako ni kupata wewe na mimi tupotee. Una heri chini leo wewe ambaye umepata fursa ya kujua ukweli huu. Una heri, una heri. Na Bwana akubariki sana. Fikisha miezi kumi na mmoja, lakini mtoto uchungu hakuna, uchungu hakuna. Akaja na mme wake akasema, Yesu nimekuja, Yesu nimekuja. Walipokuja baada ya maombi, usiku huo huo alijifungua salama bila kisu. Haleluya, Yesu anaweza. Njoo kwa Yesu jiona leo. Kama unaumwa, mzee mmoja pale Sumawanga katika mikutano kama hii alikuwa hawezi, amekaa chini hawezi, sauti zikafika mahali anapokaa, akasema nipelekeni, nipelekeni, na akaweza kutembea. Unajua hamjaelewa ya kwamba hapa hatujaja kuwaletea porojo, tumewaletea Yesu. Yesu tumaini letu, tumewaletea Yesu mwokozi wa mwili na roho, tumewaletea Yesu aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Haleluya. Ona uso wako, nitakapo ona uso wako. Mchungaji Mwanisenga, tafadhali njoo hapa. Inawezekana unajiuliza, nikimwita mchungaji mtu wa mitambo unampa mic, unajiuliza ni kwa nini kumekuwa na changamoto juu ya siku ya ibada. Sikia, ni kwa sababu kuna siri katika siku ya ibada. Unapokataa sabato ya siku ya saba, unamkataa muumbaji wako, unakataa ibada ya Bwana. Na unapochagua ibada nyingine, wewe unakuwa umejifanyia miungu mingine. Sikia Ezekiel 20 na fungu la 20 anasema, zitakaseni sabato zangu, nazo zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kwamba mimi ndimi Bwana ni watakasaye. Haleluya. Sabato ni ishara, sabato ni alama ambayo mwanadamu unapaswa uwe nayo. Tutaona wiki ijayo kuna alama ya Bwana, alafu kuna alama ya mnyama. Yani kuna ishara ya Bwana, alafu kuna alama ya mnyama. Sikiliza, alama ya kwamba wewe ni wa Bwana ni sabato. Haleluya, amina. Tunapokwenda kuomba, mchungaji utaombea wagonjwa. Kuna watu hapo wanauma matumbo, kuna watu hapo wanatamani kupata watoto, kuna watu hapo wanaume hawawezi kusababisha watoto, wapo hapa watu ambao wana magonjwa mbalimbali. Utamani mimi nitatoa
ombi ya shukurani kwa sababu ya wote waliosema kuanzia leo wanamshukuru Mungu wataitunza sabato ya siku ya saba. Amina. Tupige magoti tu. Baba yetu na Mungu wetu naeketi mbinguni, tuna kila sababu ya kuendelea kuliinua jina lako takatifu katika viwanja hivi. Tunakushukuru sana kwa ajili ya somo ambalo limepita mbele yetu. Tunashukuru sana kwa sababu kila sikio limesikia na kuelewa. Endelea sasa kulifanyia kazi maamuzi ya watoto wako hawa ambao wameyafanya na kutembea mbele. Endelea kuwabariki. Watoto wako wamepita baada ya kusikia wito kwa mtumishi wako. Wamekuja wakiwa na shida zao. Nami nazileta shida zao madhabahuni pako Mungu wetu. Ninakusii ukasikie na ukatende sasa na kusikia. Amen. Amen. Wapo watu ambao wamepita mbele yako Mungu wetu, wana changamoto za magonjwa. Wengine Bwana wanasumbuliwa na afya, tumbo zinasumbua. Amen. Wengine Bwana pressure zinawasumbua. Wengine Bwana wana matatizo magonjwa sugu katika miili yao. Sasa wameona kwamba Bwana hakuna mahali pa kupona zaidi ya kuja kwa jina lako. Amen. Yesu, naomba ukaguse mahali ambapo watumishi wako wanasumbuliwa na afya, nenda kalete uponyaji. Yawezekana yupo baba hapa hana uwezo wa nguvu za kiume, anatamani kupata watoto lakini Bwana hana uwezo huo. Hata ile ndoa inatembelea kuanza kupotea. Baba, naomba ukawe ni ponyaji katika mwili mwanaume, kampatie nguvu, ajisikie salama na ndoa yake endelee kudumisha mapenzi yako. Changamoto mbalimbali walionazo Bwana, kila moja anapokuwa naomba na kulia machoni pa uso wako, naomba ukampe kulingana na mahitaji. Amen. Amen. Baba yetu wa mbinguni, yupo mama hapa analia kwa sababu mwili wake Bwana hujakaa sawa, anasumbuliwa na afya, yawezekani magonjwa mbalimbali ya maambukizi, ameshindwa kupata hata watoto, ana kilio kikubwa. Baba, naomba kwa jina lako Yesu Nazareti, jina lako lotukuka, jina lenye mamlaka, naomba ukaguse huyu mama kapate uponyaji. Mungu wetu wa mbinguni, endelea kututakasa kama mwili wako unavyotutakasa. Mtumishi wako mchungaji anapokwenda kuomba, ninaamini kwamba maombi haya Baba kaunganisha chini ya uwezo wako. Kupitia jina la Yesu Kristo mwenye nguvu na mamlaka, maombi haya yakapata kukubali machoni pa uso wako. Kwa nyamaza kimya tukiomba na kutumaini katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, jioni leo tumeona uwepo wako katika viwanja hivi. Amen. Jioni leo tumeona namna unavyojifunua jioni leo. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, umedhihirisha ibada na imani ya kweli iliyoanzia pale katika bustani ya Eden. Kumbe wewe ulianzisha ibada ya sabato toka Eden. Shetani akaleta ibada za siku zingine. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunasema asante kwa sababu ya Roho wako aliyeongoza jioni leo niweze kutoa mafunuo yako mbele ya watu wako, na Roho wako akawaongoza wakayaelewa. Jina lako litukuzwe. Kila aliyefanya maamuzi ya kuitunza sabato yako ya siku ya saba, Baba, katika jina lako Yesu Kristo, abarikiwe, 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 abarikiwe. Na kama kulikuwa na changamoto yoyote nyumbani kwake, changamoto zote ninazitawanisha katika jina lako Yesu Kristo. Ikiwa kulikuwa na mikosi, Baba, leo ninayakemea katika jina lako Yesu Kristo. Jioni leo ni jioni ya kufunguliwa. Jioni leo ni jioni ya kubarikiwa. Jioni leo ni jioni ya miujiza. Jioni leo ni jioni ya kuandaa watu kwa ajili ya uzima wa milele. Kama kuna dhambi yoyote, ikome sasa. Amina. Iwe ni uzinzi, ikome sasa. Amina. Iwe ni ulevi, ukome sasa. Amina. Iwe ni uvutaji wa sigara, ukome sasa. Amina. Ukiwa ni bangi, zikome sasa. Amina. Dhambi kwa majina yake, Baba, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Kila aliyesimama akapiga magoti, mpatie ushindi dhidi ya dhambi. Na jina leo
jina lako liendelee kuhubiriwa kupitia Roho Mtakatifu na watu wako wote wa mapili waokolewe kutoka katika udanganyifu wa mwovu. Mwovu amedanganya sana, lakini sasa tunamseta kwa jina lako Yesu Kristo. Tunasema asante katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu, na wote watu wote wanaoamini waseme amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tazamaji, hapa ndipo tunapofika mshoni kabisa katika vipindi vyetu vya jioni ya leo. Na hapa jioni ya leo tumekuwa na wakati mzuri, tukualike tena kesho katika program za ibada takatifu iliyoanzia Edeni, ibada ya sabato ya siku ya saba iliyoanzia Edeni. Usikose toka asubuhi mpaka jioni. Wale ambao wamejitoa wakasema tunahitaji kuanzia leo kuitunza sabato, ninawaomba mtasogea kwenye mti hapo, tutane na mchungaji Mwanisenga. Mchungaji Mwanisenga, mahali ulipo nione mkono. Mchungaji Mwanisenga, tusogee hapa kidogo, watu wa Mungu wakuone. Fuateni mchungaji huyo, awape maelekezo, kwa sababu Bwana amejifunua kwenu na Bwana ataendelea kuwalinda na kujifunua zaidi, ili tunapoelekea katika miisho ya kufunga historia ya dunia asionekane wa kupotea katika viwanja vya mapili. Bwana awabariki, Bwana awaangazie nuru ya uso wake, Bwana awafadhili sasa na hata milele. Amen. Wale ambao mko mbali na mnafanya maamuzi ya kutunza sabato na kutajia namba, namba hiyo utatuma ujumbe ya kwamba mimi nataka kutunza sabato. Lakini pia kama una maswali, tumia namba hiyo kuuliza maswali. Namba 0763 79 74 76. Hiyo ni namba yangu mchungaji Haruni Kikiwa. Nitarudia 0763 79 74 76. Tumia namba hiyo. Pia kama unahitaji maombi, andika shida yako, tutakuombea na Bwana atasikia na Bwana atajibu. Yeye ambaye anasema sikio langu si zito hata nisiweze kusikia, wala mkono wako, mkono wangu haukupungua hata nisiweze kuokoa. Tutamuomba Bwana na Bwana atajibu. Bwana akubariki wewe uliyoko huko mbali, endelea kupokea baraka za Bwana, na kesho tukualike katika viwanja hivi.